Raita. Asante, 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 asante sana. The Orchard. Cleopatra. Na wana Cleopatra eto. Wana kuletia nini? Asanti sana, asanti tena zaidi sana mpenzi mtazamaji. Ni mwanzo mwanzo wa kivumbi kimoja wargwan sana pale wasikombe sasa hivi. Kuna besti yangu hapa na jina Boroyang alikuja kuniambia pale basi kumbe atakuja kutoa kivumbi, lakini sasa nimekubali. Nimekubali. Bado ako juu ile mbaja. Alright basi. Unawateki wakiwa wawili manze, wanaenda wakienjoy pale basi kumbe sasa hapa ni yani pale ni kike na jina Lam ama ni kijana atablika na jina Yam. Lam, Yam, Yam, Lam, Yam. Kike na jina Yam na kijana jina David. Asante sana. Na kabisa ni kwamba kumbe sasa hivi wanahepa mihadhara yenye namba pale kumbe wamekuja kupatana nayo. Wameishi kuwa pale basi kumbe hawajapatana, yani kila mtu ama pale wameishi kuwa pale mbali na kila mtu na mwenzake kwa zaidi ya miaka miwili. Lakini kwa sasa hivi karibuni wamekuja kupatana na wakaweza kuona pale basi kumbe lingana na vinyi kwa sasa itabaki ni wahepe. Na waende watafute pahali pazuri penye nambako pale kumbe watakapoishi na waweze kuendeleza mapenzi yao, waweze kuanzisha familia na kadhalika na kadhalika. Wafurahia na wanapenda. Atizama maneno rakini walala patwa pale basi kumbe da brao yona pale vi kumbe takuza kuzua pale vi kumbe ndazi hapo swafe kabisa. Ni Hong Kong China 7 days area siku saba zenye nambazo pale kumbe sasa hivi nazikaweza kupita. Cheki manze pale vi wako hapa kina Daniel Bernadette Don the Dragon Willy sana wakiwa wameturia turia pale kwa kamari ruga namna gani. Na ukweli na kuatika ni kwamba kumbe ikaweza kuwa ni kwamba Don the Dragon Wilson ukilipenda zaidi pale Mr. Don alikuwaka hapa na msenzi atabulika na ina zina Michael na miongoni mwakatha pale bi uwalokuwa pale. Yes, ni machinari zao ama ni maasociati za kwao. Wanapoka kuhusu pale basi kumbe sasa hivi Diamond, Diamond ulokuwa pale kumbe wa sasa hivi wasewe nyewe pale. Yani pale vi wanaibai upande wa pili saidi za Kazakhstan. Wakiweza pale kuibai ni upande wa Kazakhstan, wataweza kuiuza pale kumbe sasa kwa pesa nyingi zaidi ya sana. Na kulingana na mwenye namba mwiyuza chizi mwenyewe aliuza pale basi kumbe kwa bei ya chini zaidi ya sana, ni kumaanisha wasee wataweza kunufaika na ile pale kumbe burugo kwa sasa. Armate upande ni wa Kazakhstan ukilipenda. Best of the wolves he employed. The one thing you learn as quick as taking your first Rieta is that nothing is ever what it seems. Ati nini? The flash, the glitz, the stars only shine for those who choose not to see beyond them. La la la. Simu gakoroga kwake Don the Dragon Wilson ama Mr. Don. Ambamo? Musa. Musa. I've been expecting your call. I've been expecting your call. Kwani kunaendaje? Niliati tali pari vio taweza kunitiarishia pare burungo yangu. Bona na siyoni. Musa nae nikaidi mmoja miongoni mawale makatels wenye na mbabu hapa Kazakhstan wako wa miogope kaide zaidi ya sana mtaazamagi. This one here. Akaweza kuonyesha pare kunayo nyota na yona. This one here. Na I promise you Mr. Don, history pale basi ama ile star itakuwa ni ya yours. Sajo wakibonga kuhusu star wanaongea pale basi kumbe kuhusu ni ile pare Diamond. Sante zaidi. And how can you be so sure I have this star? Yeah. How can I be so sure that I will have the stone? Jamal weza kumusha pale basi kumbe Mr. Don. Sie ni mara ya kwanza itu tumefanya biashara na wewe. Lenye liko ni kwamba itabidi niweze kuwa pale yani pale vikweli. Utaweza kuwa pale basi kumbe sasa mvumilivu yani. Uweze kuogoza burungo yako already pale basi kumbe sasa hivi na nitakuletea. Alright. Ameti saidi za Kazakhstan pia. Ruga namna gani pale basi kumbe ni area zenyewe. Kumbe Musa alikuwa na machinery hapa. Machinery mwenye namba pale basi kumbe huyu alikuwa ni killer. Miongoni mwa wale makila wenye namba pale huwa hawataki mchezo. Na kukaweza kuwa pale basi kumbe kuna ekamse hapa. Kamodhe na mwenye namba pale already manzi. Already amekewa death warrant bila pale kujua kwake. Cheki manzi. Yule machinery manzi pale binaweza kudunda dunda ni area zenyewe hizi. Waamudhe naye pale kubwa na habari ni kana kwa pale alikuwa yuhisia. Hapa kunaweza kuwa kubaya. He!
Kwanza pale mwenye ameparibia kaduda ni kijana jina David. David, have you seen this girl? Iburuko iko gani yako? Umemwona huyu dem? Wewe, nimekuambia uende utoke na uende kabisa. Kumbe kijana yule mtafuta pale kiki na jina Yam. Alikuwa pale basi kumbe ni mpenzi wake. Na kijana mwenyewe ameishi kumtafuta pale basi kumbe yule kijana pale kike kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Planning to come in and propose, but she disappeared unexpectedly. Yeah. You been around since then? No. Utamuona mahali zi. Na utoke uende. No, listen. Na hata ile picha pale basi kumbe jamaa kwaweza kumtextia pale kule nyuma nyuma. Can't. Kama yuataka pale? Can't. Toka uende. Kwa sababu. Lakini kumbe already kijana kaweza kumtext. Ama kamsaya kaweza kumtext kijana. Maana ya kuweza kumfukuza ni area zenyewe. Huyu dem uachane na yeye. Question. Tafadhali na usiwahi kuja kuuliza story kama hii tena hapa. Hey, we haven't seen the bitch. No, igua. Mimi mwenyewe si eti hapa nimeweka brother hata nakuja kutafuta pale wale makaba wako hapa wenye unataka wazimu. Lakini kijana pale already amepata message. Legio mwe. Sana sana mbuda. Nimekuelewa na nimekushikashika pale vizuri tena zaidi ya sana. All right. Mzee kubika baki pale basi kweli niweza kujipa shughuli hati. Hapo manzi pale. Kwani nimekuja wapi huku? Makosa. Aiso rukumbe una habari ruga namna gani kumbe yani David alitekia kaona pale kumbe kufamua ndo ndo kwenye pale via wezi akafanya. So afeso afe kumbe ruga namna gani what that say we. Yes I am. Ono wateki pale kumbe wana toklezia pale kule kwa diga. Huyu ni jamaa atabulika naye na jina Lee. Moja kati ya wenye namba mbapo pale walikuwa ni mashinari hatari kubwa. Wake jamaa atabulika naye na jina kali hilo yuki takawa. Waliduda pale kumbe kwa kemsenzi atabulika naye na jina Mr. Musa. Just come by. Have a nice surprise. Riyat, na ukuwalina watika ni kuwaba kubwa wa sasa. Hapa walikuwa kawaweze kuwa pale vina transaction. Kwani, oride pale basi kubwa sasa. Yes, kulikuwa kanayo damu, ilani diamond. Wale kuwa pale wede wakaibai. Musa alikuwa kanda binti yake. Aliye kuwa pale kubwa sasa yuwa mpeda tu zaidi ya sana. Been answering to the name sweetheart. Hey, listen lady, when I want your opinion, I'll ask for it. Cheki mambo. Kumbe hapa hawa wasenzi pale basi kumbe sasa hivi Musa na huyu pale mzee na jina Lee wamekuwa pale kumbe sasa hivi yani ni mabeste kwa muda. Kiasi ni kwamba hata babake Lee alikuwa kandi beste yake pale Musa. Na babake Lee aliweza kuangamizwa. Na Lee huaga yotafuta ni nani aliweza pale kumwangamiza budake. Sasa Musa huaga yamwambia Lee ataweza kumtafuta mwenye na bomu akamwangamiza babake na aweze kumwadhibu. 3 hours. You're not going. Lakini sasa kuna transaction yenye napamo pale kumbe sasa Musa hapa alikuwa yuataka kupatia machinery kazi. Na Lee akaweza kuonyesha you are not going. Hautaenda hapo. Hautaweza karibia pale kwa ile story. Sitaki uweze kuhusika. Uende place na binti yangu. It's my decision. Look at his face. Look at his face. Right. Manzi amesikia mbaya kusikia ni kwamba pale Lee atenda job. Yes. Took you under his wing. After your father died. Who fed you? All these years. Aha. I remember. Unataka kusema hii kazi ndo nyingine inaweza fanya unichukie? Please. Na venye nambako nimekuwa pale basi kumbe nikikupa chakula kukulea kwa uwe yani pale viko ya miaka yote. Lakini jamaa kadaisha pale basi kumbe usije ukanikubusha. Uliniambia utatafuta wenye wakaangamiza babangu na uchai watafuta. When I punished your little girlfriend. Kidogo hivi. Kumbe sasa huyu msenzi na jina Musa, jua pale basi kumbe kuna jambo lenye na bomu alikuweza kumfanyia Lee. Na lile jambo mpaka wa sasa Lee pale basi kumbe haja ili sahau. Wacha tuingie pale basi kumbe upande wa pili cheki. Nikidhani zakti pale uweze kutumana. Musa aliweza kumchuka mpale viku mfanya Musa ampale Lee aweze kujam. Kumkubusha venye na baka walikuweza kumfukuza bibi yake ampale manzi yake hapa. Kabinti na yakaweza kutumu komishoni. Kuna anko yake hapa na jina Ajoru. Salud. Na Boroyeng ndiye yule pale basi kumbe bado ni machinery hapa kwa ke Musa. Sasa wataweza kuchukua na Joru, Boro pamoja na Kike waende wafanye transaction wako nazo 30 million. Zenye nambazo ni za kuweza kununua pale ama 35 million. Zenye ni za kununua nini? Kununua pale basi kumbe ni ile diamond. Wewe kuja ukae hapa. Musa muamini pale basi kumbe brother yake ama pale huyu machinery wake na jina Joru hamuamini pesa. With her. Munaenda kazi with her? And who will you meet? With who you meet? Kwa mwenye mtakayeza kupatana na yeye. Ndio mnaenda kufanya transaction na yeye. You meet Mr. Lou. Why the fuck is he talking about Mr. Lou? Aha. You're meeting Mike.
to focus on this. I'm giving you 30 million bucks. Let's not fuck this up. I got it. I'm not. Nimekupatia 7 billion hapa hivi, but don't fuck this up. Kamse kana kuweka pale na porojo nyingi. Waacha tu. Haya. Na kisha na maana pale kube pia binti 50 50. We, unaangalia nini? Chukua pesa, shetani. Negua baba. Ye buda. Bash, waende wafanye transaction. Wapate pale basi ile diamond na wamlete Musa hapa. Nitawe. Tulimogeki. Mimi mtu akubeba mabagiko. Ima. Ude mama Ivana mbaya. Kumbe ikahusika. David ni miongoni mwa wale mashinari waliweza kukombolewa. Waende pale na hawa senzi. Yaani kinya tunazi na mwana. Mwana niwe. Aya. Wewe si mtoto. Eh, pole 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 pole. Si kwa nimejua. Lakini David yuko kwa hizi harakati ndio aweze kumpata pale basi yule manzi yake. Mwanzo venye tu alikuweza kupatiwa details. Details zenyewe ziliweza kumuelekeza tu papa hapa. Cheki. Kare Hiroyuki Tagawa. Naye li baada ya kuweza kuonyeshwa hata ile pale kwa ile missioni wakiwa na binti yake Musa, alijam na akaja kwake Kare Hiroyuki Tagawa. Akampatia story yote venye kunaenda. Kunazo 7 billion na isitoshe kunao pale basi kumbe diamond yenye namba mo pale basi kumbe sasa tena ina pesa ile vibaya. Kwa hivyo Kare Hiroyuki Tagawa alimwahidi pale basi kumbe sasa li ataweza kumwangamiza nani? Jangiri atambulikane na jina Musa. Naye Kare Hiroyuki Tagawa achukue pesa. Li achukue diamond. Bas. Na wakaahidiana. So Kare Hiroyuki Tagawa alikuja pale basi kumbe kumpatia Li machinery. Waende washambulie pale basi kumbe ile story na transaction yenyewe waweze kuizuilia kufanyika. Wachomoke hapo na zile pesa. Wakishawaangamiza wale magaidi wote watakaoweza kuwapata area. Wachomoke na zile pesa na ile diamond pia. Wakishaileta area wanagawana. Kare Hiroyuki anachukua pesa. Opresu. Naye pale basi Li anachukua nini? Anachukua pale basi kumbe ni ile diamond. Maskini. Cheki mambo. Machinery walikuwa kwa miogoja cheki aniko venye anacheka. Wale wama itwa hiki ile mudu inaambia. Mama shale taka ile tukegaho. Gaka kahano ilio. Wata. Kamse tu anacheka. Anaongea tu puuzi manzi. Mashinari wakachomoka. Tizama mambo. Akina mniuru wako gedha. The Siberian definition of a blood diamond. La la la. Kagua mambo manzi pale bi pesa bin gadzi ziko inadi. Hamsini hamsini nyadhira manzi pale bi wakanyanga kikinyako. Ya. Wakaijite gashuni. Nasoke kato yulirie mai. Mwata. Hey! Sasa machinery waliacha hapa na machinery jua pale basi wakikaidi waka wanachukuliana baya wenyewe kwa wenyewe. Musa sana arma. Dani pale basi kumbe sasa ni amiane ni adinga. Musa jua ile diamond dia huyu mujika na akona utoyo. Machinery hapa. Kaile tinikagira kaka unakaba gire kwa giragura. Huyu demata hili pale nigeambiwa ni mnunue yeye mwenyewe. Ajati. Michael Madsen. Kabisa. Right. I may be beautiful. But I'm all business. Ah, tukua tumekuzapa kubonga story na urembo, tukua tumekuzapa hivi biashara. Bitch, let's see. Wewe mchinga pale hivi ni aje unafikiria pale watu uje kuzapa hivi na diamond. Unafikiria sini wase wa uchinga, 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 uchinga. Oh, duori ataki mchezo. Bas. Pesa ziko inadi. Kwanza lazima pale Michael Madsen akishe ni orichi. Kwa sababu hizi pesa ni orichi. Na ni 7 billion. Unataka ku count? You still don't trust us. Yani kwa hizo siku zote tushaipa fanya biashara na nyinyi bado hamtuamini? Wacha nataka kuona diamond. This is your first transaction. Is this your first transaction? Sababu ni kubwa naona manzi kuna wasiwasi ingine mbaya. Odori manzi burungo ndoi. Angalia. Pumbavu. Lala. Kika kuangalia manzi pale basi. Jua hii kitu manzi inatoka pesa nyingi. Upande wa China. Hapa ndio wanayuza 7 billion. Ngeve. Unaona nakaa mshono. Mtazamaji unajua kuku wa mshono mwenye anakuwagi na nywele hapa kwa shingo. Haya. Divine eat their own kind. Sijui kwa lugha yenu watazamaji waga mnaitaje lakini hapa kwetu ni mshono. We! Nani anataka kunichapa ni mtafune hivi hivi. Sasa hawa. Na kana meno ni kama kalizaliwa maima hiyo. We babarai. Nini mbaya na wewe? Unataka kusaki kitu. Ati jamaa mwambie pale basi kube mshono aende afanye bro job. Wakaanza pale basi kumbe kuongelesha na ujinga hapa. Kago iko sawa. Gavra! Iyo nilisazi wanjina kapatwa. Wote watatu
mighty. Ni ri na kikosi chake na wamedunda kama wameharibu sura ile mbaya. Check maneno. Wala la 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 ya ye. Wamekutia ile Diamond na zile pesa watazamaji. Kaye! Aligo kwa pale ya poligo. Alivia tulio ya poligo. Cheki. Na David pia yuko hapa. Tenye tu anafaa kufanya ni kuzuia si dedi. Maskini. La. Hasha. Cheki zile ma automatics. Tenye namba zako nazo. Wala la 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 la. Na mashinari zake kare hilo yuki tagawa ni kama wote ni mamanti kagua. Lakini hawa ni ma-executors. Killers. Assassins. Maskini. Okaishi. Iyo kitu imedunga wapi? Muniuru. Imedunga mdombo. David kwa haka. Cheki kigide kana chomeka. Hei. Kai. Kweli. Ni serious. David akashindwa kwani nilikuja wapi? We. Nipuri goma. Tuvidore. Tukapigwa marisasi maskini. Ukaka hiyo gako. Uyo nili. Na hapa na mchezo. Katoa ni ile mask sasa. Niweze kuingia pale basi kumbe ndani ni ile moringa. Faster faster is action kwa bakubi mask na Mungu mzee pale vile mechupuka chumuka na ile Diamond kwa sasa na zile ni ado. Zile gadget bin pesa. Hawana kuambia pale ni machizi. Yet. Hebu angalieni. Kwanza pale bini hadi lazima tuweze kumfahamisha Musa lingana na story venye iko. Kwanza hawa niweze kuangaliani kana kwamba kila mtu amekufa. Kufika hapa binti yake Musa ameng'olewa jicho. Hawanaoni wahakikishe pale kila mtu amekufa. Cheki. Mchika aliamua ni kuweza kupiga picha zaidi hata ina kumpelekea Musa. At least igeza ikifika ya kuweza kumosha pale venye namba kwa pale bibi Musa ama pale kumosha Musa venye pale binti yake amekufa. Kidogo. Yamka ile wetu kuja hapa aliweza kumuona chali yake. Maskini. Akashindwa lo. Kwani kwendaje? Dave. Maskini. Kwa huo muda wote ameishi pale basi kumbe kumtafuta Dave. Naye Dave ameishi kumtafuta Yam. Wamepatana pale kumbe kijana akiwa na majeraha. Na Yam kairetu ama pale kweli akiwa pale ni gaidi. Neke. Kadi mhure bebe. Alimpiga risasi ndio. Lakini kampiga risasi manzi pale basi kumbe sasa pale anajua pale jamaa hata kufa. Diamond pesa zote. Cheki. Wa, na hiyo place ikampalibika kama kajuba kakalipuliwa. Wata. Kumbe kiki alijua tu manzi pale basi kumbe kuna noma. Imagine pale basi kumbe chali yake kama ndo na mwenye akaweza kumpata roni kudia ngara. Wata hapa nako manzi. Cheki hapa kuna kihuku kimekopa hivi gedhugu. Maskini kubwa na habari mambo na mnigiani. Ni yule jangiri atabikana na jina Musa. Huyu kwa pale kwa mauaji anakuwa kadiro namba. Sasa una habari pale 7 billion zake. Hajui manze pale venye zikaenda. Na ni bahati tu alikuwa amemuonyesha pale basi kumbe sasa katonye. Yeye mwenyewe pale wakifika ni area arudi. Sasa tena namkelesha katonye ni wajili da kinya dama kinya joke. Mimi uliniambia nikiwafikisha nitoke. Checking. Right. Kazemekana urede pale basi kumbe kuna kamsizi jina makala. Mwenye na bambo pale vivu wataka waweze kuponga kuniani pale bina kuyuka mte. Cheki makala kenyewe. Niko haka. Na niko weli mante. Ni aje mesa makala. Haya digizi ya goma. Funda. Hei kalia kiri hau. Ngadia. Cheki. Manze huu chizi anacheka ka pale vivu kumbe kapa chizi chizi. Ata time genye na bambo pale vivu kuna shida. It's his conditions that don't suit me. You know what's mine's mine. It's my territory. No one comes in here and changes the rules. Okay? Fine then, forget it. They're just made up borders. Uh-huh. Well, the ways of God are inscrutable. Huh? I remember. Boss, it was like... Ni hati kitao. Ni usi jefanya kosa. Yani, bona waka napiduka kwako unasema ujafanya kosa. Kwani saa zote wewe ni mtu wa kunikosea munene. Mi unajua venye nakuwa kama mzee mzuri kwako. Unaelekeza buduki wapi? Kama mzee hajaitumia buduki kufyatua. Elekeza pale kwa yule kajamaa zini ya adui yako. We're running from. Acha hivyo tu risasi hata moja kwa buduki. Imagine. West of Mother Russia, Musa split with his own private army. You better watch your tongue, boy. Cuz you're gonna need it. Damn boy. Kwata. Dinamo tava.
Sasa hivi ni mabosi unasikia kinitusi si umeue si unaniambia pole, unaniambia pole na umeniviatua, mbona naikuwa kupenda kwangu mimi nimefinya tu toa nikasikia imetoka si ni yeye ajui kutumia bunduki, nilikwambia ni kerozi na bunduki na yeye ni plani mlikuwa mmepanga. Prani gani? Venye butaniua. Wewe, ata hakuja kuwai, what are you doing? Amekupatia tu jeraha. Kavokea mula na adwe gukua. Sasa mimi sijai uwa mtu. Nisaiwa na hana. The crusty edge of Sasa wali anza kuleta na juu. Wakileta na juu hapa hivi kube. Kabujika parba zikube juu ya badu wako na ile buduki. Na ajai tumia buduki maisha ni mwake. Go maichi. Whether or not looking, the art of distraction. Kwa rapsa. Mr. No go. The kuwe. Sure. Wewe ni bagi tupu. Bagi. Are you serious? Sikuna naleta bagi. Toka wende. Akapatua buduki tena. Was. And Musa. Mizi kwa hata kumuangamiza. Wata. Kazal, hideout. Kazal. Nekuyu chizi atabulika na ina zina. Don't the dragon will sana. Sante sana. Is there anything as interesting out here as what you saw in the shower? Ama ni huyu jamaa na jina li. Kumbe li wako hapa na Yam. Kwa hili ya miaka miwili maskini wa Mungu, Yam alikuwa kwa urede pale wa shape na huyu chizi na jina Kazara. Cheki mambo. Lakini kumbago, sasa Yam amekucha kumficha pale basi kumbe yule mpenzi wake. Baada ya kuweza kumpata kwa lile saga, alijifanya akamfyatua risasi, lakini baada ya kutoka area, tena alirudi na akamchukua pale David na akampeleka hospitalini. Sasa kiki wataka venye na bako watakapoweza hepa na David, na aweze kumwepa uchizi atabrikana jina Kazal. Check it. Put it in your car. You got a problem with that? Nilikuwa nataka nikupeleke Rwimbo. Do you have a problem with that? Wait. Bado. Wait. Wewe ujie kuna klabu mpi inafuguliwa pale inaitaka wakija. Nikuwa nataka niene kubaya moja biri. Unakunyoka gani? Kike ni mtu wa Guarana. Ayai, aidhuru. Wewe enda ukuje, mationi kifika na kupeleka huko juu. Ama vipi? Wololo. Kabisa. Cheki mambo. Kumbe kiki wakumbuka kumbuka vinyana bako walikuweza kumleta pale basi kumbe jamani kule hospitalini na kabisa ni kwa bakaweza kumwahidi naenda nichukue birungo zangu na kisha pale basi kumbe Kairitu walikuwa amejua vizuri zile pesa zenye nambazo walikuweza kupeleka zake Musa pale na penye Kazara alikokuwa amezieka. Kwa hivyo plani yake Yam ni yaepe na zile pesa. Lakini kidogo hivi Kazara alikuja kujua ile plani. Na kaweza kumtuma pale msenzi fulani hapa. Bora tu jamaa achukue zile pesa amrudishie pale Kazal. Ama ampeleke Musa. Ilikuwa ni plani yake Musa. Musa ndiye alijua kike ameleta David hapa. Akamwambia ufanye hivi ili zile pesa uende uzichukue kutoka pale mikononi mwake Kazal na ziweze kumfikia Musa salama salimini. Na hawa wawili watakuwa huru. We. Kwa kiti gatia. Tumesema aje story ya kwenda kija. Eh, huko lazima niende na kuja mazion. Lakini Kazal akaweza kuona hai. Huyo si mtu wa kuaminika. Cheki mambo. Kiki amechukua tu bagi lake. Jua alikuwa gaiwa jificha ni kama yeye mwenyewe ni nasi. Kalikuja bio bio. Lakini kasema na habari yore deni yenetem kana zajuri. Kana wewe madam nini kwa wewe tika fagi. Ako nayo tiza. Ya kuweza pale basi kube kuwa dungiria pale basi kube ni wale masoja. Kazar ni mujaja. Hai, au ni dahi giso. Kule kwa hosi. Fasta jamani kutuanisha zile pale mama yani pale bima nini? Zile pale mama pipe alikokuwa amewekwa. Kuangalia maguo zake kike pale za udaktari ziko hapa. Akashindwa na ametoka hapa na bagiko ameenda wapi? Na amebeba nini na lile bagiko? Kazara kajizazia ni kupaya. Gomaishi, mumekaa hapa na manzi yangu ameepa. Ni nini ametoka nayo hapa? Kumbe una habari pale. Pesa zilikuwa kule kwa dika lake wa jina. Nyoto na kunywanyu au ta goma. Eh? Dema menda api. Mi mzee hata sikuwa kapa. Nimetoka keja sa ikuchukwa hizi pale vima chupa chupa jo. Sa unabari nini? Ukuwa menda kuchukua chupa. Haisuru. Makosa kubu unabari kike manzie pale vini yake. Niyewezi ya kikisha ni kuwaba kube sasa wakiwa na manzie pale vina chali yake. Wameshaeza kujipa shuguri. Watoke pale basi kumbe ni area zenyewe. Wamuate Musa na Kazara pamoja na Dragon Wilson. Na Mr. Tanaka wakileta na juu. Makosa makosa. Lakini wazuhu na habari yorede kuna kitu moja uwezi ifanya. Kuhepa na pesa za wana cartels. Iwi na kuwaka pale ni noma bin fayata. Makosa. Cheki. Sasa. Wabobo alikuwa pale basi kumbe hapa. Ngewe mwenyewe ni mashinari wake Musa lakini anapenda madawa za kulevia.
kushinda vitu zozote zile. Ako kwake Don the Dragon Wilson. Nikonyiwa mbono. Ama pale kwake Kare Hiro yukitagawa. Leuli. Unaniibia machinery. Badala uniletee pale basi kumbe wenye wako na pesa. Pavale tulikuwa tumesikizana. Alafu uniambie pesa plus diamond zimeenda na nani? Na yule manzi yako. Sasa hiyo ni kazi yako. Cheki yule kajamaa mwenye na bomu alikokuwa pale yuafaa. Awezi akichani kwamba amemwangalia kiki akienda dalile diga die huyu alishikwa. Ni. Utigiria tena wage sio ile na pia. Cheki binye kalifanywa. Kaliwekelewa pale kwa mawe. Mawe mtazamaji. Kakapanua. Ndomo. Huyo ni takawa. You have one day to... Huh? Arafu ukuti uniletee kamashina letu uniabie edi alisababisha hiyo story. Nataka uniletee pesa. Diamond ni yako. Mi mbora tuwiri kuwaka mashina lezaki wakichaya nda pale kazi, walete pesa. Thank you. Misi kuwa na kuwamini, okay, sasa utaniamini. Hizo burungu zisiza, ampari bi zisiko ku, zisipo kucha. Waigu waliaka watu weka. Ona kamujinga. Yeye ni mranguzi pale wa mataptap. Kazi yake tu ni madaza kurevia. Make the call. You push it on me. You want a war? Mzee kadaisha pale kumbuka uriniahidi kumtafuta mwenye namba mwaka mwao hapa are babangu. Na mimi basi sitaweza kukurate down in touch ni kwamba kumbe already zile diamond zimefikia salama salimini. Hawa nao pale basi kumbwa kwa safari ni hapa. Maskini wa Mungu kumbwa kiwa inadi leo manzee pale vi walipata flat tire. Na ikabaki lazima uweze kutenge manzee. My father, friend. Believe me. Man would never betray us. Place wanaenda ni kwa mzee fulani pale chaletu walikokuwa yajua kwamba ni kwa anpale vi kwamba na kueti ataweza kuwasaidia. Mzee alikuwa pale ni bestie ya babake David. Na kabisa ni kwamba kumbe orede kama babangu alikuwa gaiwa muamini, hata mimi pia pale itabidi sina lingine isipokuwa tu pale vi kuweza kumuamini ni yule pale kamse. Asante sana. Oye oye. Kabisa ruga namna gani? Fuga buti. Yota ni make sure ni kwa bakube sasa mante pale vi washaiga ni mpaka ruti saidi ya pili. La la la. Ruga namna gani? Tizama tizama. Lakini noma ni kwa ba jamaa alibadilishia marodhi hapa. Ama kiki alibadilishia marodhi hapa. Wacha afike hapa pale Kazar apate maguo za demu yake. Yani ginya ni kuchira. Angute guwe nyanya. Hapa ndi walichenzia. Sasa jua Kazar alikuwa kayu mpenda pale yam. Kwanza yuna hasira ameibiwa pesa na demu. Kasho ni nani gudeka rutete konene. Eh? I'll sniff you up. Mchinga na penyera mpako nimemtoa mbali. Hii ni mbaya. Trouble 500 miles. Akadaisho neza ishia, uende kokote kule. Lakini huwezi ni hepa. Kitu cha kwanza, ukorohoni mwangu. Kitu cha pili, nitakutrace ni mpaka pahali na penyu taishia. Na kufuata na peli vii, na laha kama dogi. Eh? Takufuata kama mboa, utashindwa pale ni katoka api, cheki machinari. Washingia pale vii kube kwa dinga. Masa unahabari, wambule mbeko ni anamuuliza pale zonko. Manzee kwa ni yatu edi? Yatu ni kadiani pale vii ni karai kundenden. Dinga zikaanza safari. Jangili manzee pale vii kumbe banduwa yani hamini. Eti ni kuwaba kumbe sasa. Hido ruti mpenzi ya kapita. Wee mene! Brother! Brother! Aren't you coming? Are you coming? Beye fagi. Na jangiri alianza kuvuta bangi akiwa mtoto mdogo. Kumbe David, Yam, pamoja pale na Kazar, walizaliwa au pale wamelelewa pamoja. Amini usiamini. Kiasi ni kuwa pale basi, kila mtu David na Kazar alikuwaga yompenda Yam. Ikabaki kwamba na kuwa eti, David ndiye aliyagukia kumpenda Yam. Na Yam akampenda David. Lakini, Kazar alihakikisha ni kuwa already pale amefanya. David na Yam waweze kuwa mbali. Unaona? Ni Astana upande wa Kazakhstan. Aha. Place yenye na ambapo wenzetu walikuweza kududa. Nikakwambia Kazar alihakisha ni kwamba David na Yam wameuranwa kwa miaka miwili sasa. Na ndio maana msenzi akaweza kubahatika eti pale kuwa na kike karibu na yeye. Asante sana. Raundi hii tena wamepatana. Oi, mapenzi nayo yanakubaga pale ni mengine madiangara. Hata ufanya nini? Anayempenda mtu akipatana lazima pale kubwa watazidi kupendana. Asante sana. Cheki venye wanaenda kama wanaenjoy. Lakini wajui pale basi kumbe pale bila shaka kule nyuma nyuma wamefuatafuatwa ile mbaya. Dubai, Kazakhstan. Maskini. Washafika Dubai. Kama vile kwetu kuna kuwaka na majina zingine kama Buto, Sofe, Kwari. Huku pia kuna matura kama vile Dubai, Kazar, Kazakhstan, area kama zile. Santa sana.
niaje kuangaliana nako. Yet wakafika kwa yule besti mwenye namba mopale, ukasikia Deva akisema ni kwamba alikuwa pale besti ya babake, ni kiasi ni kwamba alikuwa pale, basi kumbe yule muumini kamse mwenyewe na angeliweza kuwasaidia venye wangeliweza kutoka ni area zenyewe bila ya kupatikana na wale magaidi. Asante sana. Look at you, Ruslan, all grown up. Ani aje morio morio manze pale bi kumbe siku hizi umekuwa mbigi. Nikuwa mlena, nini korido siya kwa itali na olimo. Wata. Magaidi, naona kuambia pale muda ni wa ampali bi mwendo ni wakasi kama umeme. Venye nambamu hawezi taka ni venye nambako kike treza toka hapa hivya kumbe akiwana zile pesa zake. Kike yuwa kubuka kubuka manze pale bi wakiwana devi. Ila time wali kukua pale basi kumbe sasa hivina ni watoto wadogo. Soldier. Santi sana. So I guess if I'm the queen, then all the rest are my subjects? That's right. Every one of them, the world bows at the feet of the queen. La la la. Cuffs it next to me. Ni kweli kwamba na kuwe eti pale wazazi wao walikuwa pale ni masoja. Akapsa ni kwamba kumbe jana manze pale vile kwa gamepewa story ni mob zaidi pale na budake. Za maisha yenye namba pale masoja kwa pale bi wanakaa. Sasa kuna bali kiki alikuwa yampenda sana pale David. Sababu ni kwamba kumbe David alikuwa pale bi wamwambia kiki tutoto na chenye alikuwa yataka kujua. Lakini kazara kwa zile siku walikuwa pale ni kichwa gumu. Check in. Yes, hapa kuna burungu nataka kukupea. Yet. Sasa kazara angeliweza kuona pale basi kumbe kiki iwapewa. Wewe unapea manzi yangu burungu aje wewe. Check in, nikio kiale kinene. Lakini kihe pale kumbe yako bana tabia mzuri. Imagine. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba uenda wazimu hakuanza leo. Walala. Wazi. Sasa pale ve kumbe una habari waliweza karibishwa pale ruti saidi za manyumbani. Sasa hapa hivi ni dia na mahoya. Ni kususi tu manze pale bi kumbe na maobi. Lakini una habari pale basi kumbe wana mengi ya kuweza kuyabonga. Kwa ule muda wote manze pale basi kumbe kike amekuwa wapi? The BP ya manze pale bi amekuwa wapi na kimekuwa pale kumbe akifanya nini? La la la. Will you forgive me? Will you forgive me? I tried so hard to find you. I searched so long. Wait. Chenye namba cho pale jamaa aliko kuiwa changanyikiwa ni kwa ule muda wote kike alikuwa ganian pale bina alikuwa wapi? Kike yuna mengi ama pale na mengi ya kukwambia. Lakini akaweza kumsha pale David, mimi ndio niko na mengi ya kuweza kukwambia. It is me who has to tell you a lot. Exactly, it is me who has a lot to empale vikube to tell you a lot. Jamaa alishindwa pale basi kumbe mpenzi yuwa daisha nini? La la la. Niambia kila kitu. Tell me everything. Wata, sauna habari ruga hili kubaga mbaya. Sababu ni kuwa kumbe kike yu wataisha ni aje. Alikuweza kuchukuliwa na kazara. Na akaweza kuwa bililiwa pale kuna job. Alikuweza kuletwa kwa kasino rake huyu chizi atabulika tena jina. Mr. Musa. Na Musa kubuna habari kumuona kike akaanza kumtamani. Ikiwa ni kuwa Musa alikuwa yuwajua kike, alikuwa ni mpenzie pale kazara. Ama akaletwa hapa na kazara. Wololo, ruka iliweza kuwa noma. Sababu ni kwamba kazara manze pale vina eche kivinye namba kwa likuwa kuhiwa mtu pia jicho mbaya pale Musa. Na akajua vizuri hapa hivi Musa manze pale vya mtaki manzi yake mazuri. Ni kuno ina metali miega mama. Kwa sasa noma ni kuwa kube kiki alikuwa pale iwachezesha kule kwa board. Akaja customer mmoja mwenye nabamu huwaka na bahati kama Chief Kariha aka Mule Bobwe. Na ikawa pale walikuwa kwa wanacheza kamare mchika ni kukula tu walikuwa kwa yuakula. Imagine. Makosa. Pesa akaziekelea kuziekelea. Na ujue sasa pale ukiona customer anakula zaidi, kuna venye namba kwa unafaa uweze kufanya. Either uweze kutolewa area, mchechi, na mwenzako, kitu kama ile. Na bali pale kazara alipita hapa na angaweza kuona venye namba kwa kanaumana. Makosa. Na tena kuna mashindo wengine wale wako pale biwa na sorora sorora hapa hivi kwa ili kumpatia kike ishara baya. Cheki. Mujika aliweza kutoka hapa na bilioni mbaya pale vina mamilioni ya pesa. Na kabisa ni kubika paki niweze pale heti kujipa shughuli wewe. Lakini amenusi ya mini kaili tuwa kweza kujua vizuri. Iyo sasa ni hatia kwa kemse na jina Mr. Musa. Sababu ni kuwa pali kuwaga yuwa faa pale basi kube. Eitha kuitisha utaidizi kitu kama kile. Cheki Musa venya likuwa kwa pali wa mwagalia kike. Kamera zake zote zilikuwa pale ni area zenyewe. Lakini kumbe hii ilikuwa ni brand yake kike na yule ka customer. Huyu hakuwa customer ni machinery wake Musa. Ndio tu aweze kumtafutia kike makosa. Amini usiamini. Kachizi baada ya kuchomoka na zile pesa, imagine zote zile tokens alikuja nazo kwake pale Musa. Yes. Na una habari, li alikuwa ni area zenyewe na alikuwa yua, yani pale vi yuona kila kitu. Kilichokuwa pale maskini kinaendelea ni area ama ile brand yote. It's excellent. Umeona hata hiyo prani? Wasikia kama ada ya kidaisha pale it was excellent. So what's his name?
Bah. Bah. Sasa ni kumaanisha nini? Unataka nini pale mse? Nataka bah. Yani, kwa hiyo story yote. Na kwa hiyo plan yote tukua tume. Besa ni shujiraria. Besa ndio zinaongea hapa. Aisuru. Aina wasi. Lakini kumbe kamujika ni kana kwamba amemuuza pale kumbe hapa yam live live. Wait. No no ma ni kwamba chini na bacho Musa hakuwa kaku yani wajua ni kwamba. Li ama pale kumbe Kazan hakiweza kubali pale wa sasa waweze kumchukulia pale kairitu wake. Makosa. Ilisemekana kike na aweze kuitwa. Roundi pale Sonko manze. Yuko kule pale pando pili manze wacheza kawada ufakanti. Ni atzi atzi. Walala. Taratibu manze pale kame muingia kajo ile. Yeah. Woi woi. Kike manzikini pale kubia liweza kududa duda pale ni heli ya zenyewe. Ruga popo popo kumbu na bali manze pale viku ili wasi wasi ni kama kukuji wataka kutaga sabu ni wadikene pale vina iwajua ni kwamba. Uyu jangili manze pale viku ni mwanto wa kuote ya bali. Chizi kuwanta pale ya kijam. Anakboga pale basi kumbe ni wazimu wewe. La la la. Yuko nini? It's nice music, isn't it? Yungo maina shika shika. Ni walowe kweona we. Eh? You know what? Lakini sasa naoma ni kuwa uishe. Kairetu pale basi kumbe umecheza shaboda. Na kweli yule customer kweza kusosi pesa nyingi zaidi ya sana. Ukiwa hapo bila ni ya kweza kuitisha pale usaidizi. Ungeliweza pale kuona yule msenzi yu wa kula pesa. Ukiritisha pale my expert. Watu wenye na babu pale basi kumbe sasa wanajua koroga koroga zile pale kamari. Wenye na mbako nisingeliweza kupoteza pale kile kiasi chocha za pesa. Unafikiria sasa mimi mwenyewe ndio nitakapoweza enda hasara ni ile pale basi kumbe nini? Yes. Nani huyu akona simu? Now I've got to redeem myself. Through my muse. Checking. Jangiri kumbe awezi kubali kwenda hasara ya ile pale basi kumbe nini? Yani ya zile pesa zote. Kiasi ni kuwaba sasa. Itabidi pale kairetu. Ndiye atakapoweza pale kumbe sasa. Fanya kazi hapa. Nempaka zile pesa ziweze kujiripa. Ama. Akubali. Aigie box ya huyu msensi. Aweze kuwa pale diye sponsor wake. Unataka sponsor? Mistaki. Ati ya kitaki. Unataki pale vikumbe. Mashinari watu kwa kapa vikumbe ni ya kinaboru. Na wataki mchezo. Unaweza ndiye niambia utaki sponsor. Tautia teo igwe kane adhina. Bugusa yo kiutambi usike kama palibini ya tabu. Ne? Mii mtu wako na mahali yake mama. Na minyewe pale kumbe wa sasa ni kuwa nani kajua tu pale kumbe nisipokuwa sponsor wako. Ruga itakuwa pale ni tafash. Mungu akaniletea tu. Abu anafanya pale uko na tu mikono nyororo. Na hizi ndio kachapa nayo ya kamari ikafanya pale basi kumbe nipoteze pesa yangu. Ha? Walalai. Makosa pale wanyi na manzi hapa hana bahati. Musa manzi yeye yasema lazima pale kumbe sasa aweze kuwa sponsor. Na nyeunguru nyeri akani. Kani kani wakalia. Nini? Woi woi. Kidogo pale basi kumbe katika zile harakati. Una habari mambo namna gani? Aliduda pale kumbe yani Kazar. Na akaweza kuona venye nambako pale msenzi wa mtiriti kairetu wake hapa. Akajua vizuri lo kama kuna mtu mwingine ambaye pale yuko tambani ni kiki wetu hapa. Lazima msema mzee pale angeliweza ku act kama mpenzi wake pale kumbe yama hapa. Wateki nini mama? Mimi uaga nimekanyaga dunia yote yote. Yes, saidi sote biri kwa miguu yangu. Ri ama pale kweli jamaa na jina Kazaro. Ukaona mpenzi wako ile hasara yenye namba mwa kaweza kunipeleka. Ni either akubali aweze kuwa pale basi kumbe sasa ni kidoso doso wangu. Wala sivyo mwanzi kata uma namba ya Ri alikuja pale kumbe hapa. Tagali ya munene. Na dakura terere. Utajua mwanzi pale vi kumbe mimi ni chizi mtaani. Sasa una habari Kazara hapa alikuwa kaiwaokopeka sana sababu kasikia pale basi kumbe kuchizi hata mlikana na jina pale kumbe Mr. Musa ndiye anamunya kamlea. Wacha. Riet, ni ufanya vizuri, unilipe pesa zangu, wala siwa maskini, pare kata kumani mbaya. Apa lazima utalipa. Unataki, nimekanyaga dunia saidi zote biri, hakuna pari na penye pari unaweza ukaenda. Maskini. Yes, dunia yote huwaga na isoma pale kwa mguu, yani pale kwa mkono wangu. Ujaribu kuishia kwenda kokote, makosa kata umana mbaya. Na mazi, li wata tu ni kuwabie jo, nikona nyinyi mbaya. Kuna sisi mbaya. Kumbe Kazara alicheki akaona pale manzi yake yako tambani na ikabaki pale basi niweze kumchukua. Ampeleke wapi? Kumbe kulikuwa na best mmoja namba mmoja pale wa sasa hivi alikokuwa pale kajamai wajua vizuri angeliweza kumsaidia. Cheki Dave. Alikuwa gani anajaribu kumpigia manzi yake simu lakini wakiwa na Kazara hageichukua. Kazara hata ndiye namonye pale alicheki akaona huni ujiga. Ile simu pale jamaa alikokuwa yajua namba yake kike. Amini usiamini. Kaigogecha chini. Yaani kumaanisha ni kwamba hapo ndiko walikoweza kuuranua kabisa. Makosa. From that moment, my life
slash my wrist. But Armand took away even that option. Lolo. He told me my life was no longer my own. Harriet. From that point on, I shut down. There was no room for love in my new life. There was no room for love in my new life. Cheki jama. Alichomoka ndio kwa hasira lakini kalikuwa ni kubaya. Kazal side out. Kupe kulikuwa kapale basi kupe na msenzi na jina Hector. Hector alikuwa kapale ni trainer wa na assassins. Mwenye namba kukube sasa walikuwa wanatumika na kina Kazara pamoja pale basi kube na yule chizi atabrikana na jina Mr. Drugs Tanaka. Na minusi ya mini pale basi kumbe sasa hivi manzeni aje. Cheki mamanzi ndio na wenye waliokuwa pale ni masoja hapa. Kaili tuwetu kuangalia kaweza kuona haya maisha manzi hawezani. Kagua aliweza kuletwa kwake pale Mr. Yani Tagawa mwenyewe. Na ikaweza kuwa pale basi kumbe lazima kiki angeweza kuchukuliwa kama moja kati ya hawa mashinali zake Mr. Tagawa. Achukue pale basi kumbe apelekwe kwake Hector. Mafunzo aweze kupatiwa pale kumbe ni hali ya juu sasa. You may need a job. Kika, you may need a job. Na sababu ni kwamba kumbe hapa kazi ni experience, unahitaji masomo. Are of no use to me now. Right. Wewe. Usimundi ya kiraiko babako akiwa pale basi kumbe na kibagi pale kwa mdomo. It's like fire. La la la. A light or a match can light either a pipe or a cigar. Both ways work. However, the true nature of the problem is one is natural, one is not. Oi, oi. Kabisa ni kwa hapa pale ni pale manzi kuangalia tamatizi wako hapa hivi kumbe akaweza kuelewa vizuri huko kama huko diko na pale na penye nitakaa akiangai mimi mwenyewe na niko na shida makosa. Why bring her? Bona ukamleta kiki hapa ati ni kwa borede pale kiki yako na shida. Can I do? Haina noma. Kiki naweza kupelekwa kwa kiheta. Hector atajua venye namba kwa takapoweza pale vifanya naye any kazi naye. Hapa hivi kumbe unabariki kike usijali ukiwapa uko nyumbani. Yes. Na mle ajiga kigwa. Niko ikania lige ndole moru. Wewe ni wife material. Cheki pale Kazara venye anamwangalia pale. Tanaka. Ama pale basi kumbe Tagawa. Eh. Namsema amemaliza story. Hizo story pale basi kumbe nyaje hizo story zimeisha. Woi ampale kumbe kuangalia aliweza kushindwa manzetu kwani taliagu kalileta wapi tena. Na unataka kipale tizi mwenyewe kuoga pale na mnyama mwingine hapa ni binadamu lakini amefungwa kama dogi. Wacha. Oh lala. Kairetu manze pale basi kumbe kazi alikuwa nayo. Kabisa ni kuoga pale basi kumbe sasa hivi kuweza kufunzwa na kuyo pale mujiga. Atabulikana na jina pale Mr. Victor. Yaani Hector. Chizi na ndiye huyo. Kabisa ni kuoga pale chizi na yale kuoga pale ni mwana assassin cheki. Ah gripatwa kibaro. Hakuoga iwe jua pale basi kumbe kukimaliza. Yes. Ni dakika gapi? Nikarai kotu anaekelea hapo. Kisha anarudi na anachukua kiraiko yake bio bio pale msenzi damu na chomoka. Kana kwa bolide pale mauaji na ameyafanya. Kagua. Msenzi ndiye huyo. Mwenye namba mkumbe sasa pale. Ndiye na mwenye akaweza kumtrain kaili tu chochote chenye namba cho pale na yua jua. La la la. Kitu cha mcheki. Story yake ya kwanza ilikuwa kama manze pale basi kumbe ni ugagaji wa shabaha. Kulikuwa na wengi wenye namba mamanzi manze pale hawa walikuwa ni my expert baba. La la. Na ni lazima wangeliweza hakikisha ni kwa bo mefuhu. And pale wame fuata. Magizo ni yake pale basi kumbe kamze. Kike na ya lazima angeliweza kuzianza zile za chini chini. Sababu ni kwamba kumbe already manze pale vini yaze. Eh? Kama utaji kufia tuwa manze. Ama kama hujui kufia tuwa. Hapa itabaki pale niweza kurudi manyubani. Wata. Zoezi ni zoezi. Na kabisa ni kwamba kumbe una habari pale ni aje. Hector alikuwa ni yeli ya zenyewe. Kwa kikisha ni kwamba kumbe pale ni aje memfunza kike pale pamoja na mawaidha yake. Wata wata. La la la. I saw how you were looking at Vera when she fell. Whoa! Ukisikia msenzi manze pale viwa bonga nikana kwamba pale viwa mechoma tiuta. Whoa pa pa pa. She won't for you. I do a lot of things I shouldn't. I left the man who loves me. Why not in return? I'm getting
Oi, wanyanaji wasi kupenda kwake manzi. Na si ati ilikuwa gani kauli yake yenye na baba pale bi kumbe akaweza kujichukulia mwenyewe. Ati niweze kuwa pale basi kweli na ameletwa ni area zenyewe. Lakini shida zenye na ambazo pale basi kumbe zikaza zimemkodonia macho. Ndona zenye zikaweza kumfanya naweza kuwa ni area zenyewe hizi. Sasa una habari akimpatia Hector, alikuwa kai wafikiria Hector manzi pale hivi atamhurumia. At least yaweza kuboga pale basi kumbe na chali yake. Na make sure ni kwamba amemtafutia pale pengine pa kwenda lakini si hapa. Na aliweza kuonyeshwa ni aje. Ukipeleka mtoto Nazare asome ABCD. Ukimpeleka study one, maskini pale basi kubi andike jina lake na mama yake. Una habari nini? Nazare kumeharibika. Sasa uko class 1 na hii ni baya. Kabla ufike study 8, utakuwa already ushakuwa mnyama. Kazi yangu sio kubembeleza na kuhurumia. Kazi yangu ni kufiatua katikati ya kichwa. Manzi, hii ni baya. Right. Kumbe una habari nini? Assignment yake kairetu ya kwanza ni kuua mtu. Imagine. Aliwekwa pale basi kumbe saa kule mkononi mwake. Kule kwa the building kuna kama sema mwenye hapa mpare dia huyu mangulu. Iwacheka cheka hapa kama mwenda wazimu. Na ukweli na kwatika ni kuwapa kumbe pale basi kweli. Kama senzi mwenye ndo na mwenye kike alikuwa gaiwafa weze kumuangamiza. Heka alikuwa kani kule juju kama backup yake wanyina. Makosa. Yewana ni hati akina kihara. Wako inadi manze pale biwa naleta na jua hapa. Kike sasa jua hii ni kazi yake ya kwanza. Mauaji yake ya kwanza kuweza kuyafanya. Target na kuambia pale basi kumbe ni kara. Makosa. Ameokoja tu aweze kupatua pale basi kumbe sasa target na yule mzee mwingine Mr. Moose. Ama pale kumbe Mr. Victor. Ama Hector. Twende. Wa! Manene. Ni monene. Ena maido matatu. Da kuira. Kumeharibika. Kumbe, nikaweza kuonekana pale kike yuko sawa sasa. Yuko smart ile mbaya. Kasi zikaweza kuwa pale ni kibao. Kwake wanyina, Ego jiga la wadekiruwa. Keja kuruga agogo. Tigo kwa alipia la. Wata. Manze kazi alipewa. Aliwaua watu. Tanaka mwenyewe ndiye alikuwa pale iwapiana job. Pesa tu zilikuwa pale ni zake jamaa. Olululululu. Wote. La la. Kike alikuwa kwa waangamiza. Akaweza kuwa pale ni expert. Na diyo maana ya mwisho. Tulipatana na wewe. Nikapata pale basi kubwa ukiwa na jeraha. Nikafyatua mguu wa gari. Kumake sure ni kwamba pale jamaa manze pale bi. Sija kuangamiza. Kisha nikarudi. Nikakupeleka pale kwa ngodhi. Pio pio pale basi kumbe. Na diyo maana tuko hapa. Tukiwa ni wote. Leo jamaa nao niko iba. Esine jamaa ili ajoge. Mura gani? Mwati ya? Kumbe nilikuwa nafikiria ulikuwa umeajiriwa pale hoteli kuuza kuku. Ulikuwa unaua watu badala ya kuku. Mimi hapana, hatuwezani. Hii rudi kwake Kazar. Wee! Hii ni mbaya. Makosa makosa. Right now. I'm not willing to come down to earth. Jamaa sasa yuko kubuka pale mapenzi waliokuwa nayo na Kairetu. Hiyo story yote alikuwa pale manzee wa yota usiku baada ya mwingine. Yote tulikuwa pale vitu yafanya fanya wanyina. Ndio nikiondoka tu hata tuzinde na bere. Oh, I love you so much. Oh, oi, hadi zilikuwa pale ni mapenzi na mapenzi. Hakuna jambo lenye na babu walikuwa pale wanalipoka bila story na mapenzi. Walala, makosa. Mshoke, gotwike, uraga ndo pepe. Kai, sorry. Pole. Haikubaka kupenda kwangu manze. Ni unasikia pale bini lichukuliwa nikapelea kwa place sige daddy. Umeua wegi. Enyewe ni wegi lakini Mungu anajua tu si kupenda kwangu. Mungu anajua si kupenda kwako. Inox, what will happen in your life? Wasalala. Wajina manze pale biwa sema si unacheki niliacha ile pale basi kumbe job sababu ya mapenzi manze. What? Na sasa hivi nataka pale tutoke ni area zenyewe. Tuwahepe wale maadui zetu. Kabisa tuigie pale ama tuishie. Tuende bali kabisa. Unaweza kuwa baba mzuri na mimi mama mzuri. Would you like 3, 4, six? Stop it, Aaliyah. Where were you for 2 years? Yes, you were away for 2 years. We tried to call. Arafu sasa nilijaribu kukupigia simu. Kabisa ni kupa pale. Ulikuwa ka simu inaikia lakini haichukuliwi. Mara ya mwisho ulizima kabisa. Niko tayata hilo. Ilitupua. Ilitupua. Na hiyo boyfriend yako pale gateru ama kashuwiri. It's everything. Nyo si unaona. Hiyo sasa ndo ilikuwa pale basi. Kwa na nothing to me. Toka huku. Na imagine hata jamaa siku wake.
wamepewa tu pale kwa kujificha. Why? Nikaligani ondra umia. Nimesaona umia bwana. Iko shida. Makosa makosa lumu manje pale bina mna gani? Hai chali yaku sijali. No sasa pale una habari watu wanapendana wanakuwaka wajiga. Wanaweza kurukanira lakini pale mara ya mwisho utawapata wako pamoja. Cheki mambo. Manje mimi nakupenda baya. Eh? Sasa jamaa kikubuka hiyo yote manje vinyo liko kwa pale hiyo ogelea kwa snow. Na kuombea baba baba kairetu. Mabusu waziku waka pale na mchezo. Makosa makosa. Sasa naona manje. Git. Eh. Inka baba eh. Kafawe kaseni tena. Niwe kuibete. It's the flowers. Washalala. Maisha yao hawa ya kuenza kuyanza hapa. Walianza wakiwa lebasi kumbo wakiwa wakidi. Mapenzi yao ikuanza juzi. Enyo ilianza pa lebasi kumbe ni wakiwa watoi. Wata wata. Chuda. Hope you like them. Cost a lot. Wa. Lakini sana oma ilikuwaka pale ni huu chinta tabulikane na jina Kazari. Sababu ni kuwaba pale kiki ya kipatiwa zawadi. Msenzi, familia yake ilikuwaka pale ikona pesa jua ni Musa. Nikumaanisha ni kwamba jamaa alikuwa pale basi kumbe sasa yuko kuja na zawadi za haja kumliko chali yetu. Na ukikia kuweza kumwacha sababu ya haya yote. Mwenyewe mwanaume akifanya mahesabu anaona kweli. Eh, take place wametulia ni hakuna tu hero ndani ya tuku maga turogota. Lakini sasa pale view na pale kiki anasema hapana tu inaabia. Tuko na pesa 3 billions na diamond yenye namba pale vipi pale tunaenda. Najua itakuwa na value kushinda hapa. Hey. Hii ni noma. Wala nkike iwa cheki ni aje. Atakata jama pale vii kumbi alikuwa kani asla. Alikuwa kaiwa mulete ya pale kama ua. Cheki. Mani pale cheki Kazara. Ati jama kitembea kienda shure. Kazara na mudhirikia. Mani wala ila kazi taaduraku. Wala. Wala la. Uwe uwe. Ateki mambo. Re erieta. Kabisa lugha namna gani? Tizama tizama manje pale basi kumbe hapa kuna mjinga mmoja na bomba pale kapere basi muni upande wa pili. Kike sasa. Maskini kubwa na habari mambo vipi? Chali yetu alianza kiketi hapa hivi na kamse. Ni ene yenye pale yuko nayo kuna ka island pale na penye pale wenzetu walikokuwa wanajua. Wakienda huko maisha yao yatakuwa ni mazuri na itakuwa ni vingumu kwa magedi kuweza kuelewa pale na penye na walimo. Lakini sasa pale hivi kwenda kuelekea kule kwa lile island. Hiyo ndio inakuwa noma. Sababu ni kwamba kuna kamse yenye mwingine na jina wa Michael. Mwenye namba modi na mwenye pale bi kuanga sasa yuwasema era dile nyewe ni kama rake. Cheki. Eh. Kija kubia metulia tulia hapa hivi niweza kuona kuna ro picha. Ilikuwa pale basi kumbe ni Amerika bu upande wa pili. Na tija yuwa daisha pale ni kwamba place tu anaweza pale basi kumbe akawa feature na pale kajificha ni wale magaidi. Labda aweze ku sail. Or sail away. We will sail away. Sailing away is possible. Sailing away is possible. Kamsa aliweza kuambia na kaweza kuabiria pale kuna kamsa na jina wa Michael. Michael mwenyewe ataweza kuwasaidia. Make sure ni kwamba kumbe sasa pale vyema watafutia boat. Lenye namba mtakapoweza elekea pale naro kwa island lenye namba pale vitakuwa ni vingumu kwa Kemusa. Pamoja pale basi kumbe na magaidi wake kuelewa pale na penye na mlimo. No, lazima muweze kuwa pale basi kumbe mkomo. Yaani pale vi mkajichunga. Kuelekea ni area zenyewe si mchezo maskini. There should be a border for goods but not for people. He lives pretty much the way he wants. I wrote his number down. I'll tell him you call. He'll get us a boat? He will get us a boat? On the way out. Si ati pale kamsei pale kuli yuko shua lakini ya kona wakika ataeza kuwasaidia wasei manze pale bi kutoka hapa. Musa! New York City upade pale kuli. Yes, ni wa America. USA. Mr. Lowe. Musa. Musa. Look out your window. Ebu angalia kwa dirisha lako. Kuna dako ujita. Kuna taka nikuve. Unaona kama nyota wangu wako? Uliniambia nyota wangu atakuwa pale kwa sky. No. Yeah? I'm still waiting for an answer to my question. Yes, I'm still waiting. Niweze kujibu swali langu. Do I? No. You'll have your answer in the morning. Aha.
Maskini, gue. Oh. Wata. Raundi pale kube Musa akaweza kuwepo vizuri roho manze hiru wa itakuwa ni mbaya. Don't the Dragon Wilson manze pale vya kijam. Atakucha huko na nitachapo mpaka ni kufe. Wata. Mubabai Kazakhstan pale basi kumbedugu. Ruga namna gani pale checking. Wajika waliweza kuduna ni area zenyewe. Kube, nikakwambia ni kwamba David maskini wa Mungu alikuwa pale basi kumbe sasa na mpango wa kuweza kupatiana hizi pesa ndio yeye na manzi yake waweze kuishi maisha mazuri. Cheki. Deal ilikuwa ifanywe kati yake Musa pamoja pale basi kumbe sasa hivi. Yes. Natalie yetu sasa. Cheki briefcase lenyewe kumbe ndio hili. Nani mwenye namba pale basi kumbe na kaweza kududa. Jamaa aliweza kuonyeshwa pale ni asoge kado sasa. Wewe, yaliye duda ni yule best yake pale basi kubwa, yani pale wa kitabu, jamaa na jina Kazara. Kwa sasa jamaa anakuambia pale ni gaidi, hata likupwa. Kagua. Hapa na koruga namna gani pale kubwa jamaa alikuwa kameka backup. Yule kama best yake manze pale vikumbi lazima iweze kuja kuleta usaidizi ni Elia zenyewe. Ni ushioka. Nani huyu akakuom? Cheki, kubwa ni kamse. Wewe kamse toka hapa. Akinyika tagwa kwa. Nani wana nifukuza kwangu? I'm confused. Why would she pick you? We have an agreement. I return the money. Sajua pale Kazara hageliweza kubali, aweze kuchukua pale basi kube ni hizi pesa. Tena manzi yake pale aweze kumuacha na chali yetu. Sapo hivyo manzi kunaonekana kuna shida. Sati kamse manzi pale vina yaliweza kutoa pale macho ine. Kube, magaidi wameweka pale mabuduki zao kule chini. Yazulia, kulia, tawei. World. Eh? Kube nini? Cheki pale vi, wasewa kastunya, tuwaweze kumkudia kamse. Ruga namna gadhuri. Kupe. Kamse kuzeeka ndio amezeeka. Kagua mambo. Lakini yani moto wa kuote ya bali. Nekta hiki spendi kisha. Wayai. Kwani mukampatia silaha? Tuende. Egaga. Huyu ajui kuvyetua na yeye ni msenzi. Buduki pale uwaga weki mali sasa alikuwa ametoa ya zote sababu ni kwamba ndiko uwaga uweka pale madawa za kulevia. Makosa kubwa na bali nini? Cheki tu mseve nyepali vitu lisababishiwa. Nidi huko hii ndiye kuweka pakoti ye. Hata heli pale kuchukua bio. Kegeke unaenda wapi? Kwa zimu. Wa. Yet. Wotura. Kechogu. Oka. Uta hapa. Wea ndiyo pale basi kubwa unajifanya. Mahaida kia. Wacha za ovyo. So wanyoto bukuta nini mbaya pale mimi nakuja ukiguruma guruma tubo kubwa na kazi na habari nyoto kama babu aweka budu kitchen ya mbaya basi kubeni mvitu uchizi mtani na ni haraka tena na ine Brazil raji kitu ayo kajamaa na kopi na nika kunike moto igima chukua briefcase tuishie chukua briefcase. Mazim bro, awe ngine inje manze wamesakanyiwa ama pale wamesakatiwa kangoma mbaya. Haya, budichi kwanza pale kaiweke chini. Sika briefcase. Haya, guwareno. Pereka. We nama, uko sure, niende. We pereka briefcase. Hai. Oh, watila gosi vya mwadha ni? Siti ni venye ni pazuri, lakini itabaki niende. Do I have to draw you a map? Do I have to draw you a map? Unataka ni kuchore mapu ndi utoke nje? Eh? Ni hala itara itekia Jesse, you know? Ah, kama Jesse wa amini nikikuachia. Ay, manzi. You know, in the end, it's who's still standing that counts. Friends are nothing. Lakini jengiri pale yuwa umwa sana. Ni mpaka limpatia mwenzetu pale vikwaza wakamwesha pale ni aje. Mwisho mwisho manze. History itaweza kuishi hapa. Itaenda zaidi. Noja maa pale kumbe chenye namba tu yuwa kifuata. Ni mapenzi yenye namba mwa pale wako na yona yule kike sasa. Yes. Na mutike kwa yana adetisho muna yana. Ni mwumili yeta. Weka nzuri. Ukulida. Eh? With money. Lakini jama kadaisha kafaki kuru kiega. Eh? Kufika hapa tena. Ndiyo yule mashinari wake Musa. Legio ni kulehebia. Kai, nani ni zaburo yagu? Leta. Ni zaburo yagu? Kana kataa kuachiria. Lakini wacha kaonyesho buduki. We. Leta. Oh. Leta. Oh. Sirete. Oh. Kakatolewa buduki. Hii ni moto mai. Shukua, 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 shukua. Shukua, shukua. Siri. Gai. Kekene kitere gata tu. Dai dia gokua.
Sasa ankona Eddie anatoka kunyora. Kwani nimeenda kukuni alafu kukaendaje? What happened? Nini nicho kafanyika? Alafu sasa mwenye akatipeleba pesa ndiye huyo anaenda nazo. Wewe kameno. Funda gadia. Wa. Hapana kuambia mashinda leo wamezawabishiwa. Kwani kumeendaje? Heka vidukoka wewe. Si abia. Si. No way abia. Nani akachukua pesa? Sorry. Sorry. Ni sorry. Sorry. Akiyo shetani kweli yako na zake na mwenzetu maskini pale basi kumbe sasa niweze action kwamba kweli wameendeleza safari yao na kabisa wakoanza kuona nikata kwamba wametoboa make sure ni kwamba kumbe pale wamewahepa ni wale magaidi Tanaka ndiye huyo ama Tagawa yuko na ile pale Hector mashinale wake walalali yaye kaseni ni aje Naseni unanisalimia tu. Haya. Oh, I'm getting hungry. Pesa ziko wapi? Pesa ziko. Unafikiria ni mimi ni mjinga niwapatie? Amete Kazakhstan. Cheki pale bini aje. Kino manzi cheki kijicho. Oh. Nisioka. Si vamo nene. Leta meshara. Leta zangu. Haya. Wewe toa kofia uwekere hapo chuga sada. Eh? Kumbu wasee, hakuna pesa wamempatia pale basi kumbe Hector. Wamebaki na ama pale hawajampatia Musa pesa zote zile. Wamebaki nazo. Sias. Hata hawakuangalia pesa kwanza, walianza kukunywa. Come on. Eh? It's a pretty smart idea. Imagine, mimi manze pale vikweli. Naona maisha yakiweza kuwa mazuri sasa. Wata. Enkatau. Kule pale basi kumbe niko pale na penyo liko weke. Eke tuwa bro tuwa nebeza. Wata tuwa galia shia furori. Ni ajete. Oya, boro yen. Yetu wako serious hapa. Oye, shia furori dheke dheke. Ziko hapa. Cornerstone. Akinajua pale wa watu. Manze watastuka tu. Kuna mtu ataguka. Kino. Ivuguki. Ni kama tunafaa kwenda pale. Ivuguki. Mwenene wacha vitisho. Kondi kona. Oh. Nani akakwambia nataka kiborea? Hiki ya kile kiara. Kile kiara haki vevo. Woi. Dump site yote. Dio imekwa hapa. Dump site yote. Imekwa pale basi kwa lile briefcase. Dump site. Tika kati kiara. Wewe wewe utonywe. Wewe huko juu umepepa nini? Hauma halito. Kuja. Ilikuwa ni vigumu sababu ningekuja nimefungua hiyo burungo. Ungeniuliza. So kajamaa hakufungua. Yeye alimpii tu mdosi. Briefcase lake limepatikana. Alafu mdosi anakuja kumnyoga. Mbona nani waadigidhia? Mbona hata wewe unanishida? Unataka nikufanyia kazi gani? Wewe ama pale kiaje? Futeno. Eh, unaweza kuniletea damn site yote. Unaokota tu damn site yote Nairobi. Unaniletea? Mbona ne? Wacha kutoa kisu. Wacha tu kutoa kisu. Wacha tukatafuta hizo pesa na wewe. Tutoe pesa na wewe nitakunyoa. Wacha tu nikunyoe. I want my money. Lakini sasa sonko, mimi sio mwenye niko na pesa zako. Tika na lidho. Wacha na jicho. Funda. Na ukaleta hapa chara yote. Kera yote. Ololo. Chali yetu manzie pare basi kumbe ni aje. Yes. Ye tu ndo na mwenye pare basi kumbe sasa yiwastuka. Maisha ni yao pare basi kumbe na huyu kike itakuwa namna gani. Kumbuka Kazala aliweza kumtishia. Na akamwambia ni kwamba kumbe hawaendi mbali. At the end of the story lazima pale basi kumbe sasa kike atakuja kumrudia pale kumbe sasa Kazala. Lakini kike naye pale basi kumbe amekata kauli. David ya chali yake manze. Ataka umane vipi? Imagine. Nijeriwa kukua. Nashindwa kama nitatoboa. Cheki David ni Kazala. Ndiye huyu tu. Kazi yake pale basi kumbe sasa ni kukojoa na kuchukua simu. Lisa got a year. Wacha sasa apigiwe simu na huyu chizi atamlikana na jina Musa. Akaambiwa wewe kilimo mbona wewe? Unaweza aje mtu akuje pale na briefcase imejaa damn sight. Kiaragio the cage ni kiaro watu kiare ho wakwa. Na wewe ulikuwa umeletwa na ukaambiwa ni pesa. Na ninasikia hata sasa uko njiani ukirudi manyumbani tumepata pesa. Cheki yako cheka. Kiara. Kiara. A choice. She would have wound up there anyway. Lakini sasa kubwa una habari pale basi. Jangira anajikosea kuweza kumchongoa pale kumbe huyu kijana atabika na jina Kazar. Mwanzo Kazar, yani Kazar anajua vizuri venye namba kwa alifanya. No,
hajaimwambia Musa kwamba na kuwa eti binti yake already ni maiti. Hajaimwambia. Na huyo anamtishiaga cheke na juu anapali pia na nyanya kwa jori ya mchuzi. Watu wanakuwa na tabia tabia kama huyo. Huyo anakaa exactly tu kama yule jamaa anaitwa Segebata. Haya. You have the phone? Using hang up the phone, kwanza kuna picha ningetaka niweze kukutumia. Ndio uweze kujua tit for tat. Nilijua wewe mwenyewe ndio uliangamiza budangu. Na sasa hivi nishafanya revenge yangu mzee. Usidhani niko on your side. Na ukinithreaten uweze kujua tu pale basi kumbe mzee. We are sworn enemies. Yangiri pale basi kumbe hapa tu nikukula anakula mutura. Ah. Wana ndo mira bisa nyingi WhatsApp ini. Ndio ni laini. Tuma hiyo picha. Kwani tutuma picha gani? Akatumiwa. Namba yangu ni ile ile tu ya WhatsApp. Namba yangu ni ile ile tu ya WhatsApp. Na hata video ya babako iko hapa niko nayo tu hapa. Cheki na ananyoka nani? Ate tagawa ndio na mwenye ameshikwa. Unalika na huko mzee. Huu nimeua tayari. Sasa hii huyu ndio tunabatiza. Kwa jarafa tidelio dilamu. Imagine anabatizwa ndani ya dilamu. Sasa nashidwa utapindua sura yako kwa nani? Ni nani atakapoweza kusaidia kama huyu nimeua? Kazar. Kazar. Ah. We! Ni Kazar oralia nake. Cheki boro. Eh? Tumnadai aje? Nothing. I want my money. I want my diamonds. Yeah, I want my money. I want my diamonds. Na hiyo story iweze kuishi hapo kijana. Leo dishe ni. Mimi unitishe. Bado hata ukimwangamiza pale tagawa, lugha itakuwa tu ni ile ile moja. Kwamba na kwa eti kabisa ni kwamba sisi ni maadui. Afadhali tio fatidi yoyo. Eh, turamu fatidi na dawa ya munada. Akitara makosa. Kumbe kweli msaidi akatumiwa picha kwa WhatsApp ya venye binti yake alikufa. Wacha mujika one binti yake hana jicho. Huko niko damu ikile. Waigu ate. Ata heri wagehepa na pesa na waende na diamond, lakini binti yake Musa wamwachie. Alidaisha kwanza huyu Raigu akinuga urume. Yani nasikia akinuka wadui. Yani ulijua binti yangu waliwawa na huku niabia. Mwana tomo ikia atia. Tomo ulele thimu. Mwana mwana ulele thimu muke mwiki ya dramu. Angamiswe. Auwawe. Oi. Turagi katoka. Mwololi akasete kafegi. Lakini mwololi wakiwa natagawa ni watu wakutaka pesa. Haya. Kumbe wata Kazara amesikia vizuri pesa hawakupata. Sani ya wafuata wenzetu. Musa amesikia kwamba na kuweti binti yake ni maiti. Uuuuui. Yanali kufa yu kitambo yote. Na kamsani kwamba si kuweza kufahamishwa vinye kukaeta. Ningiomboleza na yu story ni malize. Kwa ni kuna nini? I know that. It's just better when the queen's relaxing. Not behind the steering wheel. You are something. Watch the road! Ololo yaye. Hawa tu manze pale vye kumbo wanasikia happy raha maskini. Kidogo, diyo huyu tanaka. We, amuka, wavarai. Alright. Lakini ujue sasa tabale tukikusaidia hapa, unatoka pesa bingaji. Kana tuku korogere haa narami. Eh? Either utoke pesa ama tukufunike hapa narami. Cheki mambo. Kimodi diyo hii. Makosa. Ni yao ilikuwa kani waweza kumwekelea pale kimodi wamweje kwa rami aziko hapo tu na rami. Asante sana. Jamaa kaanza kusema I can see them. Wako hapa. Kike sasa nikukuura. Na magaidi wako hapa. Magaidi wamedunda tayari. Cheki madingo wako nazo. Hizo ni silaha. Ma automatic pepetas. General purpose machine guns. General purpose machine gun. Ebu imagine pale mtazamaji dingi kama hilo limeudwa hivyo. Cheki. Hiyo sio ile atwa ni ile. Yaani uga inaleta mvua ya marisasi.
cheki na makaidi manje pare basi kumbe sasa bado kasemekana chukua makombora kimade iki ya kendo tupa makombora la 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 iki ya kendo tupa kitu kiki akapata bduki kenyitirira maskini nenguruta mudu nenguruta mudu apa ntaangusha mtu nende nayo usijali jamaa hawa katupa bao waliingia kichakani na mudu kwa hadha umilia dhukuruku kwani ulisoma na zile pale za kube za politicians kujaribu kuyatua wasi wanarala chini lalaye komai laleni sasa na waruda kagima umiangusha kamzima mzima manze manze kube sasa diyo kazara lishidwa o mtu miane madanye dete. Imagine anagogesha gari yangu hivi chini. Walala namna gani? Na mabest invest action ni kwamba wamechomoka cheki kazara penye anatokelezea. Wewe wakili uhere. Wewe ni uhere. Manzi, katonya uko aje. Are you okay? Okay. Ndai kwa tadi sawa. Nasikia kama niko sawa. Na wasanze ulinde pale basi kubwa wamejipa shughuli kuishia kabisa. Niambie hivi waki. Ningia kuita guzeti mode wa mwisho. Yet. Mwikiate. Wa. Ni watu watano kana yenya. Ni wenye haikuja na haraka. Ingenifanyia nini? Testing. Wacha. Every single strike. What? Ya hiyo wewe shetani yenu. Nilikwambia gari ujifunze kupeleka vizuri ama kuendesha gari vizuri. Lakini unaendesha gari kama mjika. Hmm? Kazi yako tu ni kunisnifu. Sinifu hapa hivi madawa za kulevya. Ndio niyo kule kule alige gari. Kila wanaodho kwa kwa akili. Kapa baku tu kosa akili. Sasa hao wanakuja wakiguruma guruma tubo. Si wajua venye nambako tutakapoweza jitoa kwa ile muhadhara. Sasa jangili hasira yuko nazo ni kunyang'anywa manzi. Akikumbuka kumbuka venye nambako pato basi kumbe walikuwa wanapendana wakiwa wadogo. Na mnyame mnyang'anya bado tu ni rafiki yake. Tofauti wako nayo ni umaskini. Haya, ukisikia wa Michael mwenye nambapo pato basi kumbe ndiye alikuwa gapare na boat hapa tu za kuweza kusafirisha mtu moja kwa moja mpaka kwa ile island. Lenye ukasikia pale basi kumbe ningeliweza kuwasaidia wenzetu wajifiche ni area na hawangeliweza kupatikana na hao majangili saidi za ukte mzuri usio wako tuma ni murata wako huyo mzee akakutuma ni rafiki yangu sana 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 na kitaidi nilikuwa kadani dani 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 kwa hivyo ni kumaanisha kwamba nitawasaidia sana sana sana. Yeye tu ni bagi anakunywa tu anavutaka fegi. Amejaribu kutafuta kifo kikakosa. Sasa kazi yake tu ni tufegi. Kama atauawa atauawa na tubako Oktau Kazakhstan. Sasa hapa basi ndiko ilibaki waweze kutuliza. Watulie ni mpaka wafike Ukte. Asante sana. Cheki jamaa, pesa wako nazo, makaratasi za kuota moto zimeisha. Unaweza du gai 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 na venye niko msoto ajama anachemsha chai ana babu we what are you doing jamaa kadai one's a little wet without some kind of paper it won't ignite exactly there is no another way hakuna pesa za kuota moto leo azina kuna pale mapepa za kuota moto leo bora tu hatutachoma zote ni mone bilioni mbogwacha tugesina milioni yemweli ni kwake ya pesa ni bilioni 7 tukichoma milioni 1 kumepambazuka. Okay. Kidogo hivi. Wakastukia pale manyayo. Mnaenda wapi? Ketini chini. Kumbe nani? Hector. Hector anawajua pale basi kumbe sasa mapijana. Na sana sana anamjua kike mwenzetu hapa. Akauliza mnadhani sasa mnaweza enda wapi? Mimi siko hapa pale basi kumbe sasa kwa nia yote ile. Kumbe Hector amekuwa kwa wale magaidi akiwa ni kama mwana undercover. Imagine. Kazi yake ni kuweza kuwapeleleza wale magaidi na kuhakikisha ni kwamba amewatia ndani wakiwa wote wote. If you'd have followed orders, we could have avoided all of this. Remember your first hit? You asked me, is it possible not to carry out orders? I told you the truth. I said yes. If you're prepared to die. La la la. Kai kai. Imagine. All right. Hector akawaachilia mabeste waishie. Hakutaka hata peni wala duru kwa zile pesa. Imagine.
Hakutaka peni wala dururu. Na unaona wasee wanazipatia moto. Cheki maneno. Warudi kwa Michael. Michael nikakwambia pale sasa ukitaka kabute hapa ndiko unaweza toa. Tendere. Wakabuja kioo chake wa Michael. Naye wa Michael ni mjiga. Thamosi. Nikikupa. Wewe wa Michael. Kuimodi unakaribishaka wageni? For a visit. Is this how you treat your guests? Yes, is that how you treat the guest? Not too long. What is there to talk about? Kamechoma tuta. Do you? What is there to talk about? Kuna vijana fulani walikuja hapa. Na goma menya. No demonete. Ati anawajua lakini hajawaona. Wa Michael, tunataka utuambie hawa vijana wako wapi. Walazima tutakuta tuchome hiyo nyumba. Ne mwagalia. Mwa majaribu. Nimejaribu kuichoma na sigara, haijawahi chomeka. Nyinyi mnaichoma aje? Kasemekana take him out. Odisho ni akoro. Mama yuko kanisha pale, kama mnataka niwaambie wao vijana wako wapi, nimekumbuka. Lakini sasa naomba ni kwamba sinaga memory. Labda nirudi ndani ya nyumba, niangalie video, nisikize venye tutaongea, yani tukaongea ndio niwaambie. I'm under official orders to bring those kids back. Yes, I'm on the official order to bring those kids out and back. Don't be it. Waliiba pesa zake Musa. Oh. Ati Musa. Kamzee kwanza akisikia Musa, apendi kusikia stori zake Musa. You can get lost. She stole from Musa. Musa again. I'm tired of that Musa. I am tired of that Musa. Give me the information and we're out of here. Yes, if you give the information you are out of here. Waza nikaangalie kwa hiyo video nikuje. Kumbe wa mzee kurudi ndani ya nyumba ako na automatic machine gun. Okay, that. Tuakuwa. Tuadre. Pata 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 pata. Gasone. Sasa muna kaidi kifo na mulisikia kakisema pale basi kana tamaniji kukufa. Kana shindo katakufa kivipi. Kalikuja kakatashi, kakatakatu wa shiko. Kaida kumana kudejoi na nima yako na ninge yako. Kalika goma. Kamse unaona ni kamse kabisa. Lakini kachizi. Aya. Jangiri ni adunde. Kupe sasa bahati baya. Kamse pale basi kule kwa mepu alikuwa amekarara. Ame underline pale na penye wenzetu wanaenda. Ama ame mark kimpango. Ni hapo. Kaitoke. Kujeni tukuje. Kama pondo pale vipi place mkaenda? Na mkoje tukuje. Kanyuba kakapuli yani kakalipuliwa. Imagine. Tiriwadi uta gadhuri kau. Kuna mwenye ameenda vibaya kama huyo mzee. All right. Cheki wenzetu manze. Safari manze pale vipi wanaichapa kwa corrugation. Kabisa ni kwamba kumbe pale wanania na kuweza action ni kwamba kumbe pale vipi wamewahepa wajinga kabisa kabisa. Iko nini wewe? La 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 la. Yet. Manze tumehepa. We are here. Sasa hapa hivi kumbe ruti zenyewe hizi ndo napana na penye walikokuwa wameabua watapataka speedboat. Kenye namba kwa atakapoweza tumia. Make sure ni kwamba kubwa wamehepa hepa sasa. Wakishaingia pale kwa ile speedboat wajue rudi wamehepana na wale majangili. La la. Kuja mabusu. Kafra. Sema kusukumiliwa. Maskini kubwa na bali pale chalia lishindwa gazo. Na penye namba kwa tulikokuwa tumeona tumehepa. Sasa hapa itakuwa pale hakuna mwingine. Kuja giri hajui pale wenzetu wako na mabuduki. Ate hold. Ke. Kocha kidogo. Bora ufanye pale basi kupuzi kama uo. Na kakitu bado pale basi kumbe kamefinywa accelerator. Sasa noma ni kwamba kikosi, yani kikosi chake Musa ndicho hichi. Wow. Huyu ni Musa na amejileta hakutumana. Chechi kakali vinyika. Kalibondangwa. Den. Musa. Akomta. Nikogua wana hiki ya karudi kule kwa bagiko. Anataka bagi lake. Hizo ndizo pesa. Kumbe sasa Kazal ndio huyu wako hapa bazo. Anaangalia tu. Kumbe Kazal na yeye amekuja na kikosi chake. Musa akashindwa ude mbona anastunya hivi. Beki ile tu eh. Anakuta ule tegwe dete we. Mairio maya. Sasa namuita Mairio. Mairio ni chakula. Cheki pale sasa. Mujika na yeye ameitana. Dokira ne kuraku ado. Kama kuwe akanako likamseka mandawa kumbe jamaa saingia pale basi kwa kitana hapa adosi mara igira idima
Ah, kwata. Computer mwenzake ajui kutumia bunduki nilikwambia. Makosa. La la la. Kwa mekuja mbaka na matankazi. Lakini sasa pale vita imeshika manwa. Kata ziku chake pale basi kumbe hapa jamaa na jina Kazar. Na, Boroyen akamuona Njoroge. Njoroge kwanza ni muoga. Cheki. Wa. Mujinga sasa na amepata zile malizazi kubwa kubwa. Cheki sasa aniko. Aniko, aniko. Yona pale katolewa bot. Bona ti manje pale kibati. Kikampata kashwire. Teremka kapata basi kumbe kule chini. Wa. Brian. Seming, seming. Aniko. Mani negia kuwa. Inda. Mani sasa ni zile kubwa. Risasi ni zile kubwa zile pale basi. Hii hata dogo iwezi bakisha. Kipata dinga inalipua badala kufetua. Aniko. Kae na mudu wakule hivya. Boro. Bolo. Ni wewe. Ah, sikuwa. Wajita hatia. Nimekuita Boro. Hapana umeniita Bolo. Boro, shika. Sawa. Oenda tu shikane. Eh? Sawa. Ah, anadi atiteru yego digo tu ago. Gota ma go diga. Goma. Siku wanga nimeenda mtoni kuchota maji ya kuthika. Cheki, une alipatikana na General Jesse. Ati General Jesse. Na kimashinari kigine kiko hapa. Aina ni ya makustunya. Boroyen, ye ni mpole. Dadandanda. Dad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 
mlo. Kamu siapa nak? Cakir ni pada kubaca kini apa nyamasi nari? Di kuda pagi. Izo pagi bukan asam tanca. Balak. Wahani. Weh, kamu senjata ni. La la la. Sorry, tuan ni beri. Kau ni ni pagi. Naga kapada ju. Baada ya kuona kata ya kerewa, kumbe jangiri ni pale hapa amenyongwa, alifikia pale mfukoni akatoa daga. Bila ndiye yake uso hoja kujua. Dukwa sura, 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 sura. Na nadukwa visu, kisha dukwa sababu. Maskini, goro, goro, goro. Haya, boro, na ya alipandishwa juu na aniko. Kumbe aniko ni mujaja. Ah, unuwa adoria, uka isi. Ogadhania kanaijua. Kumbe ya kona daga boro yenga sijue. Ni unesha goro vio. Goro ni kuile. Wee, unesha mudo goro. Okona we. Bolo yeng, woi. Alikuja bila mpaka waniko kube ni mujaja. Eh, niendo kuhura gomoni. Ini atia. Wow. Na ujo kerilie. Mwini mkie jo. Ah, ni olimo. Amunyai wakaona. Amunyai juwa alikuwa kana shudia ile vita yote. Ameona ni ujika aku waka saidi yake ugaidi. Eh. Kunifichukuliaje Musa, Musa ni chizi. Basi tanitukua gepale bude manzeni kafuate dozangu. Wacha kafuate pesa zake maskini. Na muende mseme ni mimi nimefanya hivyo. We aniko kaona sasa hapa ni kujipa shughuli. Tum tum cheki mashina linaye ujika. Ni nani? Hai. We unaua na mtu amekufa. Na ni imani. Ni mimi. Ni mashina wake Busa lakini amechelewa. Wewe unaua wenye nimeua. Goro weno. Look! Ha? The boat! Cheki, kabisa ni kwamba wenzetu nao kufika hapa. Boat liko kule mbele mbele. Santa sana. Ndo hili sasa. Kumbe kidogo hivi. Akawaona pale we. Kazara. Hei, ni oni mo. Badara waruke kwanza wanafurahia. Hey! Maka ito ino kagai. Ni nani? Kazara. Lakini sasa kidogo pale basi jamaa aliweza kumosha pale Kazari manzi. I have your money. Pesa zako niko nazo. Lakini please let us go. You prepared to kill me? Yes. Uko sure you prepared to kill me? Both of us. Kikardesha ndio. Kweli. Manzi. Are you alone? Unasahau kwamba na kwetu nilikuambia pale basi kombe sasa hivi dunia sasa maisha yako sio yako. Take the money. Take the money. Us alone. Leave us alone. Chukua pesa utuache. I'm not here for that. I didn't come for that. Na Kazar ama pale Musa ndiye huyu. Ono emwela. I didn't come for that. I didn't come for that. Misi kutia pesa? Nilikutia sabi yako? I'm your life. You're mine. I am your life, remember? I love you. Na kabisa ni kwamba nakupenda.
Sasa hivyo ni kumaanisha ni kwamba huyu jamaa lazima nimuondoe kwa first three ndio mimi mwenyewe pale nibaki na wewe. Ama msia jipe shughuli aishie na binti yako atujipatana. Kidogo hivi makosa. Jamaa kapatwa risasi leo. Ya tena shingoni manze. Kaira uniate yao. Mtu wako ana uga fera fera. Mtu wangu anapo kitambo. Wewe manze ni ate kijana. Tulikuwa gatumia idea na aze. Uone murale tina guielea. Abu muangalia pole ude manze. Take good care of her. Chachu. Manze. Ikawaita manze. Ni haraka haraka. Venye tu nikaweza kutuma pole king'ori ya kuja kuambie. Misi na wawawa, jangu pali bitu ni pesa zangu na diamond ya niami. Kupuna habari manze wa njina kuwa gali ya liweza kuona vizuri, yore de pale kubia haku waga iwajua vizuri. Chari yake maskina kuwa gali wa mfanyia pale Musa kazi. Wacha tena kuwa gali ya jamaki inama akona buduki. Hii, jina yunwa njia yeko nonedi ya ni. Wea mte, unajaribu kufanya nini chata? Take your money. Na uweze pale kutuwa chiri ya tuishie. Olia tunareti ya biashia kuzia asisi yole. Venye tutu kabonga pesa zako ziko hapa zikiwa zote. Kiki ya kashido kuni msalite inangani sasa. Here's the money. Here's your money. As I promised you. As we to plan, as I promise you. Kiki alichokuwa buduki. Maskini akaweza kuona pote basikube jama uweze nisalite hivo. Hii ni mbaya. Bwana ufanye hivo. Why did you do that? Why did you do it? Walala. Lakini jamaa aliweza kumosha pale mpenzi wake unajua nini? Sasa hivi ya kukugana otherwise lazima ningefanya vile kuweza kuokolea pale maisha yetu. I did it for us. To get something that's worth more. Na kama kuna kitu pale hivyo juu ni kwamba niko na burungu nyingine haja. Kicha kafikiria jamaa yeye endea buduki. You traitor. Msariti manze pale vile mpata rive. Asiona habari chenye bali kwa pale mtolea ni engagement ring. Kike kuangalia. Gai. I lost myself. Lo lo lo. And my love. Got the weapon. Kumena wachiria buduki. Wata pale basi kube mpaka jagiri ya lichapu. Kame mudo kuya tiawe. Uje mama nzipo leme haso manze. Sababu yako wana pale unabuangabisa hivo. Dikowe. What? Nguoli kakowe. And wished to be free of. La la la. Forever. Maskini kubuna pale manze pale ni aje. Hata kamse manze pale vya kuamini. Na venye namba kwa pale basi kupe kajamali kukua mefanya kazi mzito. Unaye kuna zete ni wadhika we. Kama shindale pale nasepa aterafuni kwa honi. Wa. Oi. Tena kike nieze kumkudia jama. E mtu wangu. E mtu wako. Mtu wako na umevio tu walizazi. Tukiona tu. Tukiona tu. Nani shetani. Mungu wa mtu wafa uvio tuliwe. Jagiri kuna kumvio pale kaire tu. Buduki ilisha mazi. Ngitiri kidu hiki na kukari. Kya koma. Fuu. Yet. Wena yako shereru. Fiatua uyu. Na ukiezekana fiatua wote. Mbaka wenye wamekufa. Hei, anga yu hafagi. Unasikia? Ama umeyogoja ni chukua filipi ni piruze. What the fuck are you looking at? You can't see right from left. Exactly. Ya ni uu nilezi mtutia laiti manze. Atu wakita alu tireko. Okay. Wacha ni kuwacha ufanya vinyo mwataka na wawo. Yet. Wea mse, manze, let us go. But you came for- Wacha tuishie manze, you got what you came for. I'm begging you. I'm begging you. You wanna swim? You wanna swim? I will. I will. After. Kama ndiyo pale basi kumbe itakuwa tu pale vikumbe sasa. Yes. Kama tundu itakuwa pale basi kumbe. Ni choice yangu ama pale ndiyo chance yangu tu ya kusurvive. Sawa? Bora tu sikuja na nchikavu. Wakerea, swim. Kupita gili ya jaona kule berbere kuna boat. Oh, lolo. Fact. At, da, gwane venyumu. Ni kuone kwa nchikavu, kata kumani ya baya. In fact. In fact. Kama unataka kubruka bruka pale, unaweza bruka bruka. Lakini kama unataka kunifuata, nifuata, nikakuwe. Nikuwe sponsor. Tulisema aje hapo. Sponsor iko sawa. Wa. Akiagai. Manze, manze. Yes. Kwani jangili kuangalia ka diamond bado kako hapa. Makosa makosa. Kike nani amkokote pale chali yake. Jua ameabua pale asije kapita kwa nchikavu. Ni kama iwataka pale basi make sure ni kwamba kumbe wa sasa. Manze manze pale vii. Ameweza kubaki uhai wewe na mpenzi wake. Manzeni waruke hapa. Na ule jangili nikakwambia hapo kama ameona hapa kuna yani kuna robot. Makosa. Oi oi. Nadimanyina.
Sasa hapa hivi akaweza kumosha pale mpenzi wangu unajua nini? Yes, ngaishi naye pia. Ganti, ganti. Pesa mbia. Naigisi ya kabagini. Nini dali ya wega? Ulala. Niaje chali yangu. Haikuwaga ni kufia tuweli sasa. Na venye namba kuna jua pale bado uko uhai. Na ninakuwa baby, lazima utasurvive hapa. Penda usipende. Lazima manje pale vio utakuja kutoboa toboa. Kwanza ukiguzwa na tumaji baridi unafikiri utafiraje. Wewe! Wala kapea kwa boa pale kumbe kagua. Hamza kibera. Manje manje mpaka ndani ya maji. Iko nini wewe? Lakini sasa pale Musa ndo na mwenye alikokuwa pale mjiga. Kai ni wadhi! Cheki kinakeo. Kirivyo tulua lisazi na bado kiko uhai. Kichizi. Ndato nyua uruwe. Kwa nini menyanganyo wabibaya? Cheki! Jagri ne! Akona bia. Umawe. Funda. Bia akonazo. Na isto shepale. Masikini wa Mungu. Ya Diamond. Manzini kukalia kwa kiti. Hai. Anuwe kuwa navutia kafegi hapa. Kumbe sasa hile kimoso. Ukaira wapale mwenye uwaga yuivuta. Nikali hali yuki takawa. Makosa kupaya pale chizi. Akona remote. Kwenda kufinya. Mwara guan. Kitu waifanyi. Yes. Aniko. Ndiye huyu. Kumbe Aniko pia. Alikuwa kani mwana undercover. Wakiwa na Hector hapa. Na msemse ndiye na mwenye aliye kuwa pale ni captain. Kumbe una habari kesi wameipeleleza na wakajua kweli na uogo. Ni kumaanisha ni kwamba wahalifu kama Musa. Hawafai hata pale kushikwa. Wataenda kuogana na hizo bilioni 7 wako nazo. Lipua mtu. Imagine kule kwa dika lake Musa, maskini kulikuwa kumewekwa pale kopora. Kiogu, kazi ya serikali imeisha. Mwana ningai. Hapa nako kamujika alishikwa na Tanaka. Kumbe Tanaka pale basi kumbe hakuweza kuuawa. Yes, Anikodi alikuja akamhoga yule mashina lenyezi yale. Na eto ni president wa Honokia. Huo mtangai kita ile jitagiri komi koma. Kamse kupatiwa 10,000 kakatosheka. Mujika ni kunyogwa. Nake gai. Ina nayo kae sare hiyo. Manze pale kajangiri aliona hapana. Chomoa buduki. Lakini Tanaka pale akaweza kumwambia pale Musa. Mimi nachukua pesa. Wewe unaenda na Diamond. Bio bio. Check in. Everything in place. Kupe sasa noma ilikuwaga pale nianze. Already hapa pale Kazar alikuwa pale wameboga na Mr. Tanaka. Ama pale na Mr. Tagawa. Na akaweza kuwaidia na venye na bako watakapoweza maliza Musa. No maliza pale basi kubeja kabisa. Pesa ziweze kubaki pale basi mikononi mwao. Ukasikia pale Tagawa alikuwa tu yeye anataka pesa. Hakuwaga na haja na ile Diamond. Imagine. Of course not. Good. Good. Good boy. Niache kijana. Ndio hiyo sasa. Right, you take the stone, I take the money. Hiyo ndio ilikuwa kani diri yetu pale na nani. Kumbe wakiwa wote wawili. Kui type. Walilipuliwa. Ndaiwa mikayo hili. Mwane kuwa wega. Hata diya mzuri. Imagine. Wa. Aminu siya mini. Kupenda pesa. Muna kufanya wote nyote. Swafi swafi kumbe kapteni ya kaiza kumosha pale kumbe hekita sasa kazi imeisha. Na ukuli ni kwamba kumbe jamaa haja kuwa karibu na familia yake kwa muda mrefu. Ni kumanisha ni kwamba kumbe hekita niyerekee manyubani. Na sana sana ikiwezekana aweze kuwasaidia wale wasee. Ama pale wale mavijana. Na ye kamse. Kids have left to start their own families. Anaida manyumbani sasa kupumzika. I'm going home. I am going home. Oh lala. Manzi manzi namna gani Hector tukieleza kuona pale daga ya mind. Indo nenye pale biwa gasi ati. Dio captain kuona time poa. Wa. Ndio wiki ya maiga atake. Kumbe kike maskini wa Mungu ndo manzi pale bina mne gani. Waliweza kungolewa wakiwa na chali yake. Kidogo daiko ya gaba. Heka ude arira. Nilijua tu pale jamaa ulikuwa ga uhai. Na ndio maana sikuja pale kufa moyo. Nikasema lazima nikubebe. Takwira. Why did you help us? Yes, why did you help us? Sababu nyinyi ni machizi sana. Ulikuwa ga unadhani manze pale ebuda taisa kwanza. Ololo, mugehepa kitabu, lakini sasa ujiga wako ndo unamonya huku kushandura. Kwa isa kulikuwa pale na tracking device iliyokuwa inafanya wasenzi kuwafuata vizuri tena saidia sana. Cheki mambo. La la la. Kike una habari burungo ilingolewa. Na kapsani kwamba kumbe sasa kaweza kunisho pale ni aje. Nendeni sasa manze pale vimu kaanzisha maisha yenu. Kamu nyaka mwogo di ifarua. Taka tutaji kujua. Lakini bora mwgeze ya kikisha ni kwamba pale maisha mmeanzisha pale upia. Mrefu. Pale akajua kama kapto ni amesema anaida nyumbani. Yata mi nienda nyumbani.
Nini atia? Ona ni gere guito. Yeah? Ata mini kona kwetu. Arieta. So wafi pale basi kumbe ni aje. Waliokuwa wanakufa wameachwa pale basi kumbe wamekufa. Waliokuwa pale basi kumbe sasa wanabaki. Niweweze kubaki. So wafi. Yota na minche kweze kusha pale ni aje mpenzi mtaazama aje. Ni the Diamond Cartels. Asanti kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Daddy.